imeandikwa nayo ni maandiko. Oh, ya heri ya kuja tena, hata ikeuza mioyo kwenda kwa Baba. Huyo Roho Malaki nne imeandikwa nayo ni maandiko. Oh, ya heri ya kuja tena, hata ikeuza mioyo kwenda kwa Baba, nayo ya Baba kwenda kwa wana, naye atazifunua siri za Mungu, si kwa welevu bali wateule. Atatuonyesha njia kwenda kwa Baba, huyo Roho Malaki, naye atazifunua siri za Baba, si kwa welevu bali wateule. Atatuonyesha njia kwenda kwa Baba, huyo Roho Malaki. Akiwa na Roho yule Mtakatifu, kutangaza kote utukufu, kila kabila wazungu kwa Waafrika, vikombe vyote na visikie. Akiwa na Roho ote Mtakatifu, kutangaza kote utukufu, kila kabila wazungu kwa Waafrika, vikombe vyote na visikie. Atazifunua siri za Mungu, si kwa welevu bali wateule. Atazionyesha njia kwenda kwa Baba, huyo Roho Malaki, naye atazifunua siri za Mungu, si kwa welevu bali wateule. Hakuyafuata makundi na madhehebu, huyo Roho Malaki amethibitishwa kwa nguzo ya moto, kwa sayansi ulimwengu ujue. Hakuyafuata makundi ya madhehebu, huyo Roho Malaki atazifunua siri za Mungu, si kwa welevu bali wateule. Atazionyesha njia kwenda kwa Baba, huyo Roho Malaki, na atazifunua siri za Mungu, si kwa welevu bali wateule. Wakati tukiwa mazeuni, uchafu wote tulifundishwa, ametufundisha ibada zile za kale, ukatosha tulivyopotoka.
ifunguwa yote saba sasa twaijua yeye pekee ndiye kaifunguwa uyo malaki ile miuli yote kaifunguwa yote saba sasa twaijua yeye pekee ndiye kaifunguwa uyo lo malaki nae atazifunguwa siri za Mungu si kwa waelevu bali wateule atatuonyesha njia kwenda kwa Baba uyo lo malaki si kwa waelevu bali wateule ametuonyesha njia kwenda kwa